Naam, mtazamaji wa Anuari TV, ni show za ligi kuu soka Tanzania bara ambapo Alhamisi hii ya Agosti 27 mwaka 2026 unakwenda kuchezwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo Mashujaa Football Club watakuwa nyumbani katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika hapa mkoani Kigoma, wakikaribisha Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi majira ya saa 10 kamili jioni. Tumefika hapa siku ya leo kuweza kuzungumza na afisa habari wa kikosi cha Mashujaa Football Club. Huyu si mwingine ni Steven Ndorobo Nguruka Icon ambaye yuko hapa, tunakwenda kuzungumza naye maandalizi ya timu ya Mashujaa kuelekea mchezo huu ambao unakwenda kuwa mechi ya kwanza katika uwanja wa nyumbani siku hiyo ya Alhamisi. Ndorobo, habari ya siku nyingi bwana. Njema, kwema. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuanze katika upande wa maandalizi ya kuelekea mchezo dhidi ya Kagera Sugar Alhamisi hii. Kocha mara yake ya kwanza akiwa katika uwanja wa nyumbani, kitu gani ambacho nyewe kama timu mmejiandaa kuelekea mechi hiyo? Tumejiandaa vizuri kusema kweli, na tumefika jana mchana. Jana ile tukafanya recovery, kwa hiyo wachezaji kwenda kuogelea kwenye swimming pool. Baada ya pale tulipumzika. Leo tunaanza mazoezi yetu rasmi kama ambavyo unaona kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo wa kesho kutwa. Kwa hiyo hatujawa na siku nyingi za kufanya mazoezi, lakini naweza nikasema tumekuwa na pre-season ndefu ya kukifahamu kikosi na kuwajua wachezaji, kutengeneza timu, chemistry baina ya mchezaji na mchezaji. Kwa hiyo chemistry imeshapatikana, timu imeshapatikana. Kwa pamoja na kwamba tuna siku chache za kufanya mazoezi, matumaini yetu ni kwamba tutakwenda kufanya vizuri kama ambavyo tulifanya vizuri kwenye michezo iliyopita. Mchezo wa kwanza dhidi ya Coastal Union, kabla ya hii mingine miwili hii kuingia maluelue, tukapoteza katika mazingira ambayo hatukuwa tumeyatarajia. Kwa hiyo tuko vizuri, na kama ambao unasema tufika jana, tunafanya mazoezi leo na kesho kutwa tutakuwepo uwanjani. Sawa, wachezaji pengine kwa mara ya kwanza wakiwa katika ardhi ya nyumbani, kitu gani ambacho tayari wamekwisha kiadapt kuelekea mechi hiyo ambayo kimsingi haitakuwa rahisi? Kwanza ni kweli mechi haitakuwa rahisi, ni mechi ngumu, na ukizingatia Kagera Sugar ndio wamepanda daraja, lakini mechi ya mwisho wamechukua chuma sita. Na hapa nimpe pole mwanangu Steve, wajina wangu ndio msemaji wao, wajina wangu nimpe pole, lakini sisi kama ilivyo kawaida, nafikiri nyewe ni mashahidi au Watanganyika ni mashahidi, linapokuja swala la uwanja wa Lake Tanganyika, mara zote tumekuwa ni watu ambao tunafanya vizuri sana. Hatujai kupoteza mchezo kirahisi kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, hasa kwenye timu ambazo ni mid team. Unaelewa vizuri? Kwenye timu ambazo ni za madaraja ya kati, tunao level moja. Yes, ambao tuko nao level moja, hatujai kupoteza michezo hiyo, na tukipoteza basi hiyo siku ni masikitiko. Yaani mji mzima wa Kigoma unakuwa ni masikitiko, lakini kwa namna ambavyo timu tumeiandaa au namna ambavyo timu imeandaliwa, namna ambavyo wachezaji wetu wote tuko nao, kwa tunaamini kabisa ni mechi ambayo tunakwenda kushinda. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko sawa sawa na tunatarajia kwenda kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho kutwa. Sawa. Asilimia kubwa ya kikosi cha Mwalimu Ahmad Josia nyota ni wapya ambao wameingia kwenye kikosi cha kwanza. Pengine hii tukijaribu kuangazia kiufundi sasa, Ndorobo, kitu gani ambacho mwalimu amekitarajia pengine, kwa sababu wewe ulikuwa na timu kuanzia kwenye pre-season hadi mwanzoni mwa ligi hivi sasa? Sasa kiufundi yeye ndo anakuwa anazungumza nani Leopard, yani kiufundi. Wewe umeona semaji? Mimi nimeona, lakini sasa kiufundi yeye mwenyewe anaweza kuzungumza. Demba ngoja Demba aje aseme kiufundi mwalimu, lakini mimi mambo ya kiufundi. Demba njoo kocha wangu. Mambo ya kiufundi anaweza kuzungumza mara nyingi ni yeye. Kwa kuna baadhi ya maswali ukiniuliza mimi nakuwa sina majibu. Huyo hapa kocha msaidizi anaitwa Charles Fred. Demba bana, wanauliza hivi, sorry. Demba wanauliza hivi, kiufundi mmeiandaaje timu? Hilo swali mimi siwezi kujibu. So mwalimu yupo tutazungumzia. Mimi nimekuchagua wewe msaidizi wake kiufundi. Okay. So focus kwenye hiyo game ambayo tunaenda kucheza nayo tarehe 28 na Kagera. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kuingia Kigoma salama jana, ndio tumeweza kupata time ya kufanya recover kwa wachezaji na refresh mind. Lakini leo pia tunaendelea na mazoezi, maandalizi yameshaanza kwa ajili ya mpinzani ambao tunakutana naye. So kitu ambacho kinatudirect sisi ni weakness ya mpinzani ambayo iko nayo, ndio inaenda kutupa session namna kujiandaa kwa ajili ya kuweza kumkabili na kuweza kupata pointi 3. So timu tunaenda kujiandaa vizuri kiufundi, na pia wachezaji wako na hali nzuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo. So tutegemee siku hiyo kupata matokeo mazuri, kwa sababu namna walivyopokea hizo message ambazo tumepatia kwa ajili ya maandalizi ya mchezo, basi wako vizuri. Kwa hiyo tunategemea kupata pointi 3 siku hiyo ya mchezo. Sasa na hapo Demba tuambie kabisa, sisi tuna mifumo hiyo.
mitatu tunaocheza. Sema tukiwatajia nyewe mnapeleka siri. Kwa leo hatutawatajia. Kwa kiufundi timu iko vizuri, ndio maana nikamwambia kocha aje kwanza akujibu. Sasa kama una lingine la kuendelea na endelea au kama vipi? Narudi kwako Ndorobo. Kocha, mmetoka kupoteza mechi ambayo tayari alama mlikuwa mmeshazipata. Na tatizo kubwa ambalo limeonekana kwenye ule mchezo ni lack of endurance, kwa maana uvumilivu kiwanjani kwa kuweza kukimiliki kile ambacho mlikuwa mmeshakipata. Mmerejea kwenye uwanja wa mazoezi, shida mmeiona. Pengine kuelekea sasa mechi hiyo, kosa kama lile ambalo lilifanyika katika mechi dhidi ya Mbeya City, tusitegemee tena kwenda katika mechi dhidi ya Kagera Sugar? Kwanza nirudi nyuma, tunapoandaa tulikuwa away 3 games, tumeweza kupata pointi 3. Pia tunamshukuru Mungu kwa hizo pointi. Lakini kila game ilikuwa ina approaching yake na namna maandalizi yake yanataka kufanyike. Lakini zungumzie last game tuliopoteza na Mbeya City, game ilikuwa sio nzuri sana kwetu sisi, kwa sababu namna kuna moments ambazo tumeweza kuziandaa tulitegemea zitokee katika hiyo game hazikuweza kupatikana. So tumeona hiyo weakness ambayo tulikuwa nayo katika hiyo last game, so tumeweza kufanya marekebisho, kuongea nao na tumeenda kufanya hiyo collection kwa wachezaji, kuongea nao, lakini tutegemee pia another game kuona kwenye mabadiliko makubwa sana. So yale mapungufu ya nyuma tumeweza kuweka sawa kwa ajili ya mchezo ujao. Tutegemee kuona ubora mkubwa katika mchezo ambao unafuata. Sawa kocha, shukrani, nikutakie pia mazoezi mema. Ndorobo, mimi na yeye bado tupo hapa, tunakwenda kuangazia hichi ambacho kipo. Kabla tujafika mbali Ndorobo, kuna mfumo mpya wa ununuzi wa tiketi na umekuwa unatoa changamoto kwa mashabiki kuweza kuingia kiwanjani. Pengine kwa faida ya mashabiki wa Mashujaa Football Club kuelekea mechi ya Alhamisi hii dhidi ya Kagera Sugar, katika upande wa ununuzi wa tiketi, maelekezo lakini namna nzuri ambayo inabidi wafanye. Kwanza ni kweli mfumo wa ununuaji wa tiketi umebadilika na sasa hivi kuna mfumo mpya wa kidijitali ambao unatumika kwenye kununua tiketi. Unachotakiwa tu mshabiki ni kuwa na hela kwenye akaunti zako zote za simu. Yaani kwenye akaunti yako ya simu au kwenye mtandao wako mmoja wa simu ambao wewe umeuchagua. Ukishakuwa na hela na bando, pale ndo unanunua tiketi. Na uzuri unanunua tiketi zaidi ya moja. Kwa hiyo utaingia kwenye mfumo kwa maana ya www.tff.co.tz. Ukiingia pale utakutana na itafunguka link, utachagua mchezo ambao unakwenda kutazama ambao kimsingi ni Mashujaa dhidi ya Kagera Sugar. Kwa pale utabonyeza ule mchezo, itakupeleka kwenye daraja la jukwaa ambalo unalitaka, kama ni mzunguko au ni VIP, na bei zake zote tayari ziko pale. Kwa faida tu ya wengi ni kwamba mzunguko ni shilingi 3,000, VIP ni shilingi 10,000. Kwa utachagua daraja na utachagua jukwaa lako ambalo unalitaka. Kama ni mzunguko utabonyeza pale kwenye 3,000, itakuletea kialama cha toa na kujumlisha. Kwa kama unataka kuongeza tiketi zaidi ya moja, maana unabonyeza kwenye jumlisha pale kwenye tiketi ya kwanza, ya pili, ya 3, ya 4, mwisho zinakata tiketi ngapi? 4. Kwa hiyo una uwezo kukatia mpaka watu wa 4. Kwa maana kama ni Mr and Mrs Ndorobo zinaongezeka. Yes, kwa maana yake pale utabonyeza, itafika 4, zikifika 4 utabonyeza kwenye bei, itakuonesha jumla ya fedha ambayo unatakiwa kulipa. Kwa hiyo ukibonyeza ita continue. Continue maana yake itaendelea. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo kishaendelea pale itakupeleka kwenye Selcom, utafanya malipo kwa mfumo wa Selcom. Lakini kuna sehemu ukishabonyeza kwanza kwenye fedha itakupeleka kwenye kuingiza email. Kwa mfano wewe ni Leopard au mimi Ndorobo, ndorobo.steven@gmail.com. Lakini kwa sababu unakuwa ushaingia kwenye mfumo na mfumo umeingia kupitia website means una website yako lazima uisajili kwa email. Kwa email itakuja tu pale, maana utakachofanya kugusa email yako inakuja pale juu, ukibonyeza itakutumia code kupitia email yako. So unachukua zile code unakuja unaziverify. Ukishaziverify basi unaenda kwenye mfumo wa malipo, utaweka namba yako ya siri kupitia kwa malipo ya Selcom, tayari tiketi yako inakuja unaidownload. Ukifika mlangoni unaonesha tu hivi basi. Unascan. Shughuli imeisha. Sawa, neno moja kwa mashabiki ambao wamekaa muda mrefu pasipo kuiona timu yao na sajili ambazo mmezifanya zimewafanya watu washtuke, sio tu mkoani Kigoma, Tanzania kwa ujumla. Sasa kuelekea kwenye mechi ambayo mtakuwa nyumbani, na neno moja pia kwa kuwaita mashabiki wa Tanganyika ambao wana mapenzi mema na timu yao ya Mashujaa. Kwanza mimi naamini walilimisi Chama. Yes, Chama walilimisi na tayari iko Kigoma na ndo mchezo wetu wa kwanza kabisa katika uwanja wetu wa nyumbani. Wengi walikuwa wanauliza kuhusiana na Mashujaa Day, siji na nini, vitu vingi. Mchezo wa kesho kutwa tunakwenda kufanya kama Mashujaa Day. Tuelewa. Kwa hiyo wafike kwa wingi, na kama ambavyo nimezungumza namna ya ukataji wa tiketi sasa hivi imebadilika. Wafike kwa wingi, lakini pia usajili ambao tumeufanya bila shaka wengi hawajawahi
hujaona wachezaji wamekuwa wakiona kwenye TV. Wewe kidogo umepata bahati, umewaona wale pale kina Mkude, kina Hija wale pale, umeona kina George Mpole, umewaona kina Haruna Chanongo, wengi wako pale wachezaji, kina Nushad, wachezaji hatari kabisa, kina Michael au hatari au nakwambia. Kwa wale wote wako pale wamekaa. Kwa hiyo unachotaka ukifanya sasa hivi hii ndio yani mchezo wa Kagera Sugar tunakwenda kufanya kama Mashujaa Day fulani hivi. Kwa hiyo watu waje kwa wingi, wafike kwa wingi, wakate tiketi tayari mchezo umeshaweka kwa tayari kwenye mfumo. Kwa hiyo una uwezo wa kukata tiketi kuanzia leo. Yani sasa hivi ninavyozungumza na wewe, unikiingia hapa kwenye mfumo una uwezo wa kukata nini? Tiketi. Kwa hiyo watu wakate tiketi kwa wingi, wafike uwanjani waje kutazama chama lao kwa mara ya kwanza, waje wapate burudani. Unaelewa vizuri? Tumekwenda away, tumerudi na alama 3 na tuna uhakika hapa pia tunaweza tukascore zaidi ya hizo point, tunaweza kupata hizo pointi 3 na zaidi katika michezo mingine ambayo inafuata. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo, na watu waje sana ndugu yangu Leopard. Sasa hivi Julio hayupo, kwa hiyo usiwe na mashaka ya aina yoyote. Najua mlikuwa alikuwa ni mshikaji wako sana, familia yako. Sasa hivi tuko na Amani Josia, moja kati ya makocha wazuri kabisa. Kwa hiyo watu waje pia waone ufundi kutoka kwa master Amani Josia. Umeona ile Lastamani ile yule jamani hatari kana. Nani Kiimbwa? Yule Lastamani yule pale mpya yule anaitwa Maimbo, Fadhili Maimbo. Kiungo cha kati yule ni hatari yule. Si unamwangalia vizuri? Namuona. Umemwona Kabunda huyo? Umeona Kabunda? Huyo ni hatari. Muite basi. Sasa swala la kumuita jingine. Umemwona lia watu hapa, fullback hapa. Huyo ndio anakuja kuchukua nafasi ya Gamara, ametoka Mtibwa Sugar huyu hapa. Huyu hatari. Golikipa letu ile hapa milioni. Kwa hiyo sisi tuna karibu kila silaha. Sijui unanielewa kakaangu? Kwa hiyo watu waje kesho kutwa waje watazame burudani, waje watazame mpira. Wako wengi. Sijui nikuoneshe mwingine au basi tuache. Mkude watu hawajamuona bado au mmemficha? Mkude atakuwa Samaji. Mkude haonekani. Mkude atakuwa na Mkude huyu hapa yule pale Mkude yule pale. Ngoja tu nimwite ugeuze tu shingo yule pale, umeona yule pale. Kwa hiyo vyuma vyote vipo kwa Tanganyika. Hii Mashujaa kuna siku mtu atakuja kula 18, anasemaga mwanangu Simon. Kuna siku atakuja kula mtu 18 hapa. Kwa hiyo vyuma vyote vipo, watu waje, hii itakuwa mtoko. Kama Mashujaa Day fulani hivi ili vitu viende sawa. Sawa. Ndorobo, mbali na mechi ya Alhamisi hii, wewe ni mzaliwa wa Kigoma bwana, na mkoa wa Kigoma tumepata nafasi ya kuona timu ambayo inaitwa Kigoma FC ambayo zamani ilikuwa inafahamika kwa jina lingine. Pengine hili unazungumza kwa namna gani wewe kama mkazi wa Kigoma, lakini pia mtu wa mpira kutokea mkoani Kigoma? Kwanza mimi nipongeze nipongeze jitihada ambazo zimefanyika kwa mkurugenzi Kajuna kuweza kuifanya Kajuna kuwa Kigoma FC. Hii ni timu ya kila mwana Kigoma, tukiwemo sisi wote ambao ni wazawa wa hapa, na kwa muda mrefu sasa tutamani timu ambayo inaweza ikaja pia ujio wao. Tutatengeneza challenge, lakini pia tutakuza vipaji ambavyo vinazaliwa hapa. Mchezaji akipata nafasi akacheza Mashujaa, mwingine akacheza Kigoma FC, unaona inachechemua, mkoa unachechemuka kimichezo na kiburudani. Kwa hata ninyi waandishi mtakuwa mna stories zitakuwa zinapatikana huku na huku. Kwa ni maombi yangu makubwa, nguvu iweke kubwa kwenye timu ya Kigoma FC, na baadaye ikiwezekana ije fike mpaka ligi kuu, walau tuwe tuna ule uhakika mzunguko wa kifedha wa Kigoma ukue, kwa sababu tukiwa na timu mbili za ligi kuu, Mungu aisaidie Mashujaa endelee kubaki, lakini pia na hii pande tuwe tuna timu mbili, ili msisimko uwe ni mkubwa wa kimichezo, tuweze kutengeneza vipaji vingi. Kwa kwangu mimi kusema kweli nimejisikia furaha, na natamani wadau wakubwa waje wawekeze pale, waje wawekeze, timu iweze kufanya vizuri na iwe timu kubwa na kila mmoja afurahi matunda yake. Kusema kweli mimi nafikiri hata ninyi mnapaswa kuipa hype ya kutosha. Yes, ni jambo kubwa, ni jambo zuri ambalo kimsingi linakwenda kufanya mkoa wetu kuonekana katika sura tofauti kabisa ya kimichezo, tofauti na ilivyokuwa zamani. Sawa, mimi nikushukuru sana Steven Ndorobo, nikutakie maandalizi mema kuelekea mechi ya kuminyana dhidi ya Kagera Sugar. Bana fresh ndugu yangu. Poa.